Mradi huu una thamani ya jumla ya dola za Kimarekani milioni 104, ambapo fedha hizo zimeelekezwa katika utekelezaji wa mikopo kwa riba nafuu kwa wanawake na ujenzi wa vituo vya malezi ya watoto wakati wa mchana, ujenzi wa nyumba salama kwa manusura ukatili wa kijinsia, elimu ya kupinga na kutokomeza ukatili wa kijinsia, kuboresha miundombinu ya ofisi za maafisa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, ikiwa ni pamoja na kujengewa uwezo wa maafisa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii katika kuwezesha kupinga na kutokomeza ukatili wa kijinsia. Ndugu washiriki, kama nilivyotangulia kusema awali, mradi huu unalenga kukuza usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake kiuchumi kwa baadhi ya mikoa hapa nchini. Katika kufanikisha azma hii, ni muhimu kuwa na mwongozo madhubuti wa kushughulikia malalamiko ili kuhakikisha kuwa sauti na changamoto za wanufaika na wadau zinasikika na zinapatiwa ufumbuzi kwa ufasaha na wakati. Ninawasihi mjadili kwa kina, kwa uwazi na kwa weledi mkubwa ili kuhakikisha tunapata mwongozo ulio bora, unaotekelezeka na unaozingatia mahitaji ya makundi yote, hususan wanawake ambao ndio walengwa wa mradi huu wa pamoja. Lakini eneo la pili ambalo pia ni kubwa na la msingi ni la kuzuia na kukabiliana na ukatili wa kijinsia, ambapo katika eneo hili tunaona kutakuwa na kupitia mabadiliko mbalimbali na mitazamo ya wananchi, na tumeona kwamba wanaume watatumika kama modo katika kuhakikisha tunatokomeza na tunazuia na kukabiliana na ukatili wa kijinsia. Lakini tunao eneo lingine ambalo ni eneo la ECD ambalo tunaona kwamba mradi utawezesha ujenzi wa vituo vya kulelea watoto majumbani, lakini pia utaunganisha katika mfumo wa kidijitali katika kutengeneza hizi ECD center zetu na kutoa huduma kwa wananchi. Lakini pia mwisho, mradi utakuwa na kipengele cha usimamizi na uratibu wa mradi, ambapo ndipo masuala ya tathmini na ufuatiliaji pia yatakuwepo. Okay, mradi huu unalenga hasa kupunguza au kuondoa kabisa changamoto za ukatili. Tunajua ukatili dhidi ya wanawake na watoto umekuwa ni tatizo kubwa nchini. Kwa hiyo ndio maana serikali imeona umuhimu wa kuchukua mkopo huu kupitia Benki ya Dunia kuhakikisha kwamba mradi huu unapunguzwa kwa asilimia kubwa sana. Na moja ya afua ambazo zitafanyika ili kuondoa ukatili dhidi ya wanawake ni kuwawezesha wanawake kiuchumi. Tunajua kwamba wanawake wengi wamekuwa wakifanyiwa matendo ya ukatili. Moja ya sababu ni kuwa na kukosa fursa za kiuchumi. Kwa hiyo wanashindwa kujisimamia, wanakatiliwa na wenza wao au katika jamii pia wakati mwingine hawaheshimiki. Kwa hiyo ndio maana moja ya intervention ambayo itafanyika ni kuwawezesha wanawake kiuchumi, kuwawezesha waweze kuwa imara. Lakini pia katika mradi huu tunatarajia kujenga vituo vya kulelea watoto mchana 184 Tanzania bara, ili wanawake wawe na maeneo salama watakapowaweka watoto wao wakicheza na kupata elimu chechemuzi wakati wanajiendeleza na shughuli za mama zao, wakijiendeleza na shughuli za kiuchumi. Kile ambacho kimepangwa kuwafikia wanawake na makundi mengine. Kama tunavyojua, mradi huu wa pamoja haugusi tu wanawake, utagusa vijana pia, lakini watu ambao ni wahanga wa ukatili wa kijinsia na makundi yale ambayo yataingia katika hilo kundi ambalo wanaingia katika ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kwa siku hizi mbili ambazo tunafanya kazi hii, wajumbe tumekutana na tunaamini kwamba mwongozo huu tutatoka nao ukiwa na matokeo chanya na utawezesha kurahisisha mchakato mzima, na tutarajii tu kuwa kwamba mwongozo huu utapelekea kuja na matokeo chanya, isipokuwa tunaamini kwamba malalamiko atakayokuja hata kuwa mengi kiasi hicho, kwa sababu mradi utatekelezwa kwa kufuata taratibu za nchi. Bongo Play TV.